Sanda na juzuu sio mbadala wa maendeleo ya jimbo la Kigoma mjini. Mbunge wa jimbo la Kigoma mjini Clayton Revocatus Chipando maarufu kama Baba Levo amesema kuwa sanda na juzuu alizozigawa kwa wananchi hazipaswi kutafsiriwa kama mbadala wa miradi ya maendeleo ndani ya jimbo hilo, akisisitiza kuwa huo ni utekelezaji wa ahadi ndogo alizotoa kwa makundi mbalimbali ya kijamii, huku akibainisha kuwa ajenda kuu bado ni kuwaletea wananchi maendeleo ya kweli na endelevu. Akizungumza leo Februari 22 wakati akikamilisha ziara ya kupita katika kata zote za jimbo lake, Baba Levo alisema kuwa ameamua kutimiza ahadi hiyo ili kusaidia wananchi kupata mahitaji hayo bila gharama, lakini akasisitiza kuwa dhamira yake kubwa ni kusukuma mbele miradi muhimu aliyoinadi wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na kwamba ahadi hizo zitasalia kwa kipaumbele chake. Ameeleza kuwa mipango ya maendeleo aliyoahidi wananchi ikiwemo ujenzi wa barabara za mitaa na maboresho ya masoko ya jioni ipo pale pale na haijabadilika, akiahidi kufuatilia kwa karibu utekelezaji wake kwa kushirikiana na serikali pamoja na wadau wengine wa maendeleo ili kuhakikisha wananchi wa Kigoma mjini wananufaika na matokeo ya uongozi wao. Sanda na juzuu sio mbadala wa maendeleo ya jimbo la Kigoma mjini. Shida za Kigoma mjini ni nyingi, lakini tageti yetu tulichokitangaza wakati tunaomba kura, tuliomba kwa sababu tulisema tutaleta barabara na tutaboresha masoko ya jioni. Hiyo ndio ilikuwa hoja yetu ya msingi ambayo tumeishika mkononi. Lakini pia tulikubali kama tutaboresha mazingira ya wavuvi na tutawasaidia vijana wanaofanya biashara ya bodaboda. Kwamba sio kama tukishafanya hivi basi hao ndio tumeacha, hapana. Lakini hatuwezi kuacha hivi kwa sababu tunayo majukumu. Na moto utawaka. Katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watajua kama kuna kiumbe kinaitwa Baba Levo kiko humu ndani, kimetumwa na watu wa Kigoma. Wataona na nyinyi wenyewe mtakaa mtasikia raha. Ukiona Baba Levo amenyanyuka ukikaa kwenye TV unajua kabisa kuna vyuma vitaanguka. Mimi sijui kusalisha, lakini katika hili la kuongelea wananchi hilo nalijua vizuri sana. Sasa sinazijua shida za wananchi. Ukinipa hapa nisalishe, hiyo utakuwa umeniingiza kwenye mtihani. Ya Al-Fatiha yenyewe kuimaliza itakuwa ni shughuli nzito. Lakini si hapo mashehe wangu wataniombea. Ila kusemea mji wa Kigoma, hiyo na uhakika 100% kwamba watu wa Kigoma wamepata mtu sahihi wa kuweza kuwasemea. Lakini pia marafiki, mimi nina marafiki wengi. Nina marafiki wengi ambao wako tayari kunishika mkono kunisupport. Diamond Platnumz amekubali kuchimba visima 20 katika jimbo la Kigoma mjini katika misikiti 20 na visima 5 katika shule. Kwa watu Waislamu wenzao wanawasupport. Na mimi siwezi kukataa msaada kwa sababu ni wa Waislamu kusema ati utabagua na kila kitu. Acha visima vichimbwe, kama kuna Mkristo na yeye akisikia anasikia kama hii ya Waislamu imemtouch kidogo na yeye alete visima vingine vya Wakristo tuchimbe kwenye makanisa. Kina ubaya gani? Sio kama unanielewa vizuri. Kwa Diamond anakuja kuchimba visima yeye mwenyewe. Kwa mashehe watachagua ni misikiti gani na sehemu gani. Lakini mwezi huu wa Ramadhani tutafuturisha misikiti 45. Tutafuturisha misikiti 45. Kwa hiyo kwenye kata yako kama una misikiti, ongea vizuri na mashehe wa wilaya na mashehe wa mkoa ili mkae kwa pamoja, kwa sababu mimi siijui misikiti yote. Kwa hiyo wao watanielekeza Baba Levo msikiti gani ukipeleka hii sadaka itawafikia watu wengi. Sijui kama unanielewa vizuri. Na kwenye misikiti tunaenda kufutulisha, sisi hatutapika sisi. Mashehe wenyewe wa misikiti ndo watajua nani anapika. Mashehe wenyewe ndo watatuambia tunafuturu nini, kama ni ndizi, kama ni miogo, kama watachinja mbuzi, ng'ombe, kuku, wao wenyewe watajua. Lakini sisi tutawezesha kwenye misikiti 45 ili futari iweze kufanyika. Najua ni gharama na mawabunge wengine hawezi kufanya kwa sababu ukiangalia kata yangu misikiti 45 tafsiri yake hiyo minimum ikikutoka itakutoka milioni 40 au 30. Minimum. Sasa nina mbunge gani sasa hivi anataka kutoa milioni 40 aenda akawape watu wa ile siku 3? Na kati ni hela ambayo anaweza kanunua kiwanja akajenga lodge watu wakaanza kupanga wakaenda kufanya zinaa akapata hela. Sina kuambia ukweli. Lakini moyo wangu mimi umekuwa mgumu sana kwa sababu kwanza naona watu wa Kigoma walinipa sifa ambayo ni over ya nguvu nilonayo. Yaani walinichagua kuwa mbunge wao nikiwa napambana na mtu ambaye anaaminiwa na sehemu nyingi sana kwamba ana vitu vingi ambavyo anaweza kusaidia huu mji. Lakini roho
ndio inaoweza kusaidia watu, kwa sababu kurudi hapa, hii narudi Kigoma, hii ni mara ya 11 tangu nimechaguliwa. Kuna wabunge hawajarudi, kwa sababu ukirudi Kigoma ujue unarudi kutumia pesa na wananchi wako, kwa wanawakimbia kwa sababu wanajua kabisa ni hasara. Nitashirikiana na viongozi wa dini watakaoniunga mkono, tutaenda nao, wao ni wa Kikristo, wao wa Kiislamu. Ambao hawataniunga mkono, huwezi kumlazimisha mtu, lakini sisi tutafanya vitu ambavyo naamini vitawashawishi, na wao wataona basi inawezekana kama huyu kijana nilimfikiria vibaya, labda huu mlengo wake anaokwenda huko vizuri. Narudia tena, sanda na juzuu sio mbadala wa maendeleo ya jimbo la Kigoma mjini. Kama tuliahidi maji sehemu, tutapeleka maji. Kama tuliahidi barabara, tutapeleka barabara, na tumeshaanza kuzipata barabara. Tumepata barabara ya Zulu ambayo itatokea pale soko la Zulu, itakatisha katikati ya Gungu, ambayo itakuwa ni barabara ya kwanza kukatisha katikati ya mitaa ya Gungu. Mitaa ya Gungu watu wanalima barabarani kwa sababu hakuna barabara. Na tumepata barabara ambayo itaiunganisha Nazareti kuunganisha na barabara ile ya kwenda Mwasenga. Kile kipande kile cha pale katikati kinapita hospitali ya Baptist. Kipande ni kibovu sana. Hizo tumeshapata, na ni lami. Ukisikia nakwambia barabara nimepata, ujue ni lami. Lami, mitaro na taa. Hizo ndo barabara mimi nasikia raha nikiona zinajengwa jimbo la Kigoma mjini. Ukiniletea matope na kuona kama vile unaniletea barabara ambazo wakati wa mvua ni matope, wakati wa jua ni vumbi. Yaani hamna muda ambao unatufanya tupumue na hiyo barabara ulituletea.